Na nashukuru sana Carolina Dapan kwa sababu umerudi nyuma ukajiangalia, ukaangalia jamii yako na ukaona imefika wakati ya kufanya critical thinking na uka make your decision ya kusema jamii ya Waturkana wako salama kwa mkono ya Mumina. Waturkana kutoka sasa tutafaa viatu, tutakushika mkono, tukutafutia kura ya jamii ya Waturkana. Waturkana wale mko hapa kwa sababu seneta ameacha kiti. Na ndipoza sisi kama council elder pamoja na washungaji pamoja na task force tukakaa chini na tukasema lazima tukuje kwa pamoja ndipoza tuweze kufaidika kwa hii kura, tuweze kuingia kwa hii serikali, kwa sababu tukigawanyika hatutaingia kwa serikali. Ndipoza tumekuja kwa pamoja, na dada wetu Adapal pia aliangalia na akafanya mahesabu yake, na ndipoza akaenda kwa dada wetu Mumina, wakakaa chini na wakakubaliana, na hata pale akasema watu wangu wa Waturkana watafaidika nini hapo, na wamesemezana. Tulipenda huyu madam Mumina kwa njia gani? Tulipenda kwa sababu hapo ndani ya serikali. Tulipenda kwa sababu Asimio. Langu tunataka kuzii jamii yangu ya Waturkana. Unajua serikali, serikali ni ile kisima ambaye inajaa na maji ambaye haishi ama ikatiki. Kwa hivyo serikali ni kisima ambaye imejaa. Sawa sawa. Kwa hivyo langu naomba tu, naomba jamii yangu ya Waturkana, usiende agenesi na serikali. Tuingie ndani ya serikali. Tuingie ndani ya Jubilee. Tuingie ndani ya Azimio. Naomba usalama. Ninaomba usalama. Hata kama Mumina ndio tumechukua kama umerepeti kama ya Isiolo. Kwa sababu kuna wengine pia watatembea kwa makijiji yote. Ninaomba kwa kila kijiji yote, mwanasiasa anaweza kuingia kwa kila kijiji. Usitishie maisha. Patie uhuru kufanya kampeni yake. Patie uhuru kufanya siasa yake. Hata kama upendi yeye, kama mnajua yani utapo yana kwa mkutano yake ama kwa siasa yake, wewe enda shughuli lako. Na kama mnaanza kuenda kusikiza tu siasa yake bila unapika, yenda sikiza. Lakini tumesema tu huyu madam Mumina ndio umeendelea tu governor ndio Kayole. Huyo Kayole ndio Lugasa. Ni ile siasa ya kuleta jamii pamoja ya upendo, sio ya uchuki. Si tunataka watoto wa Isiolo wote waishi pamoja. Hiyo ndio siasa ya Kayole, hiyo ndio siasa ya Mumina. Viongozi wetu hata tukipata serikali wataweza kuleta maendeleo? Tupendane. Hata wengine wakileta uchuki, sisi tuseme hapana. Karibuni kama mnapenda salama na upendo na undugu. Kwa hivyo mimi yangu ni kurudisha shukrani kubwa sana kwa viongozi wa hapa wote na vile mmetukaribisha. Na lingine, at least yeye ndo nilikuwa wei wa warembo wote ambao wako kwa hika nyanganyiro. Ni nani tunaweza shikana na yeye at least tukue na win-win situation? Nikaona ni Mumina. Kwa sababu ile lineup ambayo iko ni deep state na ni serikali. Na singependa mimi na jamii yangu tuachwe nje. After hiyo consultation yote tumekaa chini na tukaongea. Tuliweza kukuta na mikakati, tukakuta kwa task force na tuliongea mengi sana. Kwa hii mimi kuweza ku step down. Mumina mwenyewe kivyake ameamua at least ajiangalie interest yangu. Na tafadhali nataka kuwaeleza. Sijaweza atakwenda negotiation na yeye kaangalia interest yangu peke yangu. Hapana, niliangalia pia ya jamii yangu. Mimi sitafiki kiti kwa sababu nataka kukalia tu hiyo kiti. Mimi niko na agenda. Niko na agenda kwa jamii zote za Isiolo. Kuna mambo tumekubaliana pia
kupitia dadangu Adapal wakati tulikubaliana hakujitafutia chake. Aliniambia kuna jambo ningependa kufanyia jamii yangu ningepata hii nafasi. Ukiwa unataka maendeleo, hakuna maendeleo inaweza kufanyika kama jamii hawako pamoja. Unanisikia? Hakuna maendeleo inaweza kufanyika kama jamii haongei na sauti moja. Na nikisema jamii inamaanisha jamii ya Isiolo County. Mtu kana akiwa ndani, Msomali akiwa ndani, Mborana akiwa ndani, Mmero akiwa ndani, Samburu akiwa ndani, na wale wengine wote minority wakiwa ndani. Jamii ya Turkana. Mimi kama mmoja wenu, msichana wenu. Unajua mimi leo nimekuwa msichana wenu. Umenibalisha. Umenipea heshima yote. Nataka kuwaomba kitu moja. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8,